wote lazima watiwe ndani. Ofisi ya Inspekta Mkuu wa Polisi Joseph Boynet sasa imedai kwamba mauaji ya watoto watatu wa James Ratemo, mgombea wakilishi wadi wa Kapsoya, yalitokana na mzozo wa ardhi. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi. Upo wasiwasi kwamba huenda mzozo wa ardhi ulisababisha mauaji ya watoto wa James Ratemo, mgombea wakilishi wa wadi ya Kapsoya, kaunti ya Wasingishu. Ebi Isaji, mkewe James Ratemo, aliamua kufunguka kwa mara ya kwanza tangu mauaji ya wanawe. Umepewa muda mdogo sana. Rudisha mali yetu. Wanawake kutoka nje watumia hata tone kidogo ya mali yetu. Na usichukulie ni maneno tu. Sikuje ni kweli. Anyway, tunaomba tu. Madai ya Ebi Isaji yanaenda sambamba na ile ya Inspector General Joseph Boynet kwamba mzozo wa kipande cha ardhi ulichochea mauaji hayo. Jambo ambalo James Ratemo amepinga, kwani ardhi aliyoiuza ni ile ya eneo la Munyaka ambayo aliuza kwa kima ya takriban 600,000. Ananyamaza ni mtu anayamaza hivyo sana, hata anaweza pita bila kumkaribia, lakini tabia yake iko hivyo. Na anafanya kazi gani? Kijana mdogo. Huku haya ya kijiri, viongozi wa eneo la North Rift wakiongozwa na mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter na mbunge wa Kapseret Kasudi walitembelea familia ya Ratemo. Ni tunataka kujua ni watu wangapi walihusika, na kama kuna magari, kuna pesa zilihusika, lazima tujue ni kina nani walikuwa na lengo gani, na kazi yao wamefanya namna gani, na wanatarajia tena kuanza kuendelea namna gani. Pia vile vile tumeongea na county commissioner wetu wa Singishu hii, wawasiliana na county commissioner wa kule Transoya penye watoto waliuliwa, ili tujue ni nini aswa. Viongozi hao sasa wanamtaka waziri wa usalama Joseph Kaiseri kujifunga masombo na kubaini chanzo cha mauaji hayo. Wale ambao wanashiriki katika Directorate of Criminal Investigation ikiongozwa na Muhoro na watu wake ambao wanafanya sehemu hii ya Wazingishu ama Eldoret Town, wahakikishe wale wote walihusika washikwe. I'm 100% sure hakuna penye alikosana na watoto, kwa sababu watoto ni watoto wadogo sana. Na ndio imetugusa sana. Tunataka tujue kabisa ni nini imefanyika. Ili pia wa Kenya wajue ni nini imefanyika, kwa sababu imesumbua wa Kenya wengi sana. Enoch Onsanse, mshukiwa mkuu wa mauaji ambaye pia ni mjomba wa marehemu hao, bado anazuiliwa katika kituo cha polisi ambacho hakijaweza kubainishwa, kwani kwa mjibu wa OCPD Adamson Furaha ni mshukiwa hatari. Elvis.